For this one. Then again, it's going to work. I'm going to go to the na kama ndani mnendea, tunaomba kwa heshima kwa sababu ya sheria ya coronavirus, itabidi umesimama tu nje, ndio serikali wamesimamishe sherehe ya leo. We are a church, but we are a church that respects the government. Man, kwa sababu tena na we should respect authorities that are appointed by the so, kama una kiti hapa ndani kwa heshima, naomba tu unaweza fanya what I call leave sasa. Unaviu kwa mbani. Unajua kama na upako, si ndio? Hata hiyo upako wewe ndio kuna remote yake ya control na mom. Ni wa kitu. Amen. Tutaenda kwa haraka kwa sababu ya muda wetu ambao tumeko nayo. Kwa hivyo tutaanza tu bandi wacheze muziki kidogo, alafu ni wapange kwa haraka haraka. DJ unacheza muziki ukiniangalia kwa macho, so that we can manage our time. Bwana asifiwe. Amen. Bendi tupatie muziki kidogo. Vika Mago Legrand. Imela, Jehovah.